welcome back to my YouTube channel, and my name is Maureen. Today I have a friend. Her name is Sharon. Introduce yourself. I'm Sharon, and welcome back to this YouTube channel. Please subscribe, share, and like. Leo tumetembea SGR Mombasa Terminus, and tunataka kutembea na nyinyi. I know some of you amjaifika, si ndio kama? Ulifika, ulikuja Mombasa Terminus mwisho hii. And of course you've been living here. Yeah. Oh, actually ilijengwa lini? Ilijengwa ama ni? When was it constructed? Hey, by the way, unapatanga watu wanakimbia huku juu kiachwa ni hivyo, si ndio? Okay. So welcome guys. Acha tuone kama wataturuhusu tuingie juu sisi si ati tuna travel. I think they only ni ku travel. Mtu nice there ni ku travel pia. Naweza ingia. Kaenda ticket. Okay. Let's see. Lazima hadi sasa hivi wana allow mask. Yes, leo lazima. Oh. Kuna mask. Okay. So ati tuko na railways ngapi? Nne. Tuko na two railways. Moja inabeba passengers, nyingine ya cargo. Ah, nice. Hapa niko na bestie amesoma mimi. Uwe, ya cargo na ya passengers. Okay, how much is it from Mombasa to Nairobi using SGR? 1,000. And first ticket. And ukitumia nini? Ukitumia gari ni 1500. Yeah. Oh, so it's much cheaper. Okay. Ni cheaper. Ile ni nini? Oh, wenye walijenga. Alright. Sasa wa China si wanajua wako na ujuzi. So guys, these are their offices, their booking offices over there. They have an app, sindio, wanakuanga na app, you can book online, sindio. Kunakuanga na 8 a.m, you can book to travel 8 a.m, ama 3 p.m. na 3 p.m. and 10 p.m. So hiyo ndio time unaweza travel. By the way, SGR is so convenient, si ndio? Especially ukienda Nairobi. By the way, from here to Nairobi ni how many hours? 6 hours. Oh, 6 hours. Na bus? Bus ni either a whole day or a whole night. So hii ni convenient. So that was it guys. Bye.